Nilisikia mwataka kutoa Kashagwa. Muna mchiba chiba kwa nini? Wewe watu wa Mrema, muna chiba chiba Kashagwa kwa nini? Simuache amalize hii yake tano. Wakikuyu don't come here this Sunday. Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Ati amekataa kuwatairisha. Ati uli anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone ati na wanakwenda kukula KFC. Wewe ulikula kwa mama yako? Mugina alisema ati kichwa wangu si mzuri. Si mzuri. Mimi sina kichwa mzuri. Shida yako ni nini Mwangi? It's about to go down. Waito nani? Nitako Mwangi. Shida yako ni nini? Na nidi kani kule kajari kikuyo ni uwa. Panda. Kikuyo Eda Muranga. Chai! Wala diyo. Eda Mauti Kenya. Ni Mauti Kenya? Mulima. Sasa watu wa Mulima, bona muna nasikia muna mtaka kutoa Kashagwa? Si nilisikia mtaka kutoa Kashagwa? Muna mchiba chiba kwa nini? Wewe watu wa Mrema, muna chiba chiba Kashagwa kwa nini? Simuache amalize hii yake tano. Ati? God have mercy upon us. Msikuje hapa tena kanisa hii. Oh no. Kama mnamtoa msikuje hapa. Jumapili hapa hakuna Mkikuyu ataingia. Wakikuyu don't come here this Sunday. Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Ati amekataa kuwatairisha. Solve problem slowly. Hello? Na unajua this politician. Let me tell you watu wa Mount Kenya. Niulizeni mimi ndio niko hapa. Mimi niko hapa. Spiritual. Inside ninaona. Wanasiasa wanapeleka watu hivi. Na ni waongo. Makoni man. Ati uli anasema ati vijana ati wanashika simu ya iPhone. Ati na wanakwenda kukula KFC. Wewe ulikula kwa mama yako? Wewe umetoka wapi wewe mwenyewe? Umetoka wapi? Shut up. Don't try to lie people. Umetoka biguni? That is a miracle. Umetoka biguni? Usiongee kama wewe ndio Mount Kenya umetairisha watu. Oh my God. Eda siruri. Wewe nilisikia unatafutaga watu, nitafute mimi. Really? Wanasiasa ni wakora tu. Wasiwapiganishe. Fanya hivi. Gusa mtu mwambie tano. Mwambie tano iishe kwanza. Tutaongea baadaye. Tano iishe kwanza. Gapi tano? Tuko mbili sasa. Bado tatu. Si mwende tu pole jameni. Halo, watu wa Muranga, edeni pole tu. Edeni pole. Washana na huyu mzee. Nyie nyewe ndio mlijirikoroga. Bu nitafute uone hata mimi nawatafutaga. Yes! Who did this to us? God have mercy upon us. Hii magoti yangu nikipiga hata mimi naambiaga Mungu kitu. Oh God of mercy. Vile mnaendaga bunge mnasema Mr. Speaker. What? Hata mimi naendaga kwa Mungu nasema my father, remember those dogs. Mugina alisema ati kichwa wangu si mzuri. Si mzuri. Mimi sina kichwa mzuri. Kichwa hiyo mzuri ya watu mnabebeleza. Mimi ni Jeremia. Mungu alimwambia Jeremia, nimekutuma na kichwa gumu. What is the meaning of this? Kama vile hawa ni kichwa gumu, na mimi nakutuma na kichwa gumu. Aha. Kichwa gumu mumepitisha wanaume waoane. Mukapitisha wasichana waoane. Chiniki, what type of nonsense is this? Mukapeana pesa ya macho. Yesu! Basi Mungu ametumana kichwa gumu kama nyinyi kichwa gumu. Na if you try, hiyo bedena nilisema iko nusu mligote. Wewe toboa siri yako, acha story nyingi hapa. Hey, I come look at this. Najua apostle wanga kwa heshima. Wacha kusema shida yako nini ni mister. Kwa heshima tu na kwa heshima ya baba. Niliseme baba sababu najua mimi ni baba. Wewe si baba. Mimi ni Gen Z. Mwenye mimi ni Gen Z.
Mambo ya baba ni hao. Mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z. Nangojea maandamano ile tunapanga. Oh my God. Hata nataka nitengeneze nialike ma Gen Z hapa. Na kutakuwa na kiti. Tutakaa chini wote hapa. Can it happen? Tukae hapa ma Gen Z na nipige gita turukaruke. Yote yawezekana. Nini? Wewe. Sema ni mimi shauri yako. Na usifikiri ati sisi wahubiri wote tuko tuko level moja. Hapana, kuna wale wazuri sana kama hawa. Hawa ni Bwana asifiwe. Hali hii nguo mnavaa ni fupi. Msikuje na hii Jumapili. Hapo nabio toa uguruki hapa. Toa umango meno. Toa hii wa. Sema yes sir. Mutafautishe bahasi na kude. Hapa ni kwa komanda. Hapa kuna kukubebeleza na pesa yako. Toka na pesa yako. Yesu. Pesa ni nini? Tuataka roho wa Yesu hapa. Hi kababa. Wanaume it's the high chance now. Pia si tukuja na version yetu. Tutashinda tumesimbu kwa sandi hadi lini jameni. Tutasimbu hadi lini. Na mnajua tu. Simping equals to dust the constant. Mnajua tu kisimbu. Dust is constant. Anyway, nilikuwa nakuja na idea hapa. Nyinyi mkishindwa mimi nitakuja na yangu. Kisha sisi tunafaa tukuja na version yetu inasema hivi. Hi mama. Umeshinda aje leo? How was your day? Umekunywa dawa za pressure? Make sure umevaa sweater. Kifua isikuamke tena. Unaona? Vitu kama hizo. Tutasimp kwa sandi hadi nini jameni? Najua mlisema mlima isiguzwe. Lakini sasa ni sandi ndio asiguzwe. Sandi afaya guzwe. Sijakataa. Lakini tutasimbu hadi lini? Niliona mwingine amesema, "Oh, sandi nionjeshe mimi ni yatima." Sasa wewe kukua yatima na kuonjeshwa. Ni wapi na wapi? Wanaume saa zingine mnapenda kuni. Anyway, najua kwa sandi hatutoki. Hatutoki. Na by the way, kuna kale kafilini ukiingia kwa sandi hivi. Ukianza kuwatch video zake. Unafeel uko dunia nyingine. Sijui unafeel, yani wewe uko hapo tu mkono tu ndio inashika simu. Lakini wewe mawazo yako hata iko Kenya, hata iko hapo. Unapelekwa planet nyingine sijui ni wapi. Sandi. Sandi utatumaliza bwana. Anyway, Sandi should be our guest of honor the next men's conference. Our guest of honor. Ufike mapema hiyo siku. Sandy is our next guest of honor.